JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye JetX Online TV. Hii ni JetX Online TV, wakati wako mzuri zaidi. Unafahamu leo moja ya mchezo mzuri ambao muda huu tunaenda kutazama ni klabu ya Simba dhidi ya klabu ya Red Arrows. Mchezo ambao Red Arrows wakiwa nyumbani. Yote kwa yote, na kukumbusha ili mradi tuwe pamoja katika huu chambuzi kuelekea katika mchezo huu mzuri, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe wa kwanza kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Unafahamu mchezo huu ni moja kati ya mchezo mgumu zaidi haswa kwa klabu zote mbili, huku ikiwa timu ya Simba ina goli tatu, yani ina aggregate ya goli tatu na kuweza kupata nafasi yoyote ile ya kufuzu. Lakini kwa upande wa Red Arrows wanabidi wafanye maajabu zaidi ili mradi mchezo huu uweze kucheza kwa upande wao, karata iweze kuangukia kwa upande wao. Wana advantage ya kucheza nyumbani, lakini pia vile vile wanahitajika kupata advantage ya kushinda magoli manne kwa sifuri ili mradi waweze kuendelea katika hatua inayofuata, na hatua inayofuata ni hatua ya makundi. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha tu embo subscribe ili mradi tuende kuangalia wote huu mchezo, lakini pia vile vile tuweze kupata highlights na matukio mengi zaidi ambayo yanakwenda kujitokeza haswa tu masuala ya kimichezo. Na kukumbusha tu muhimu zaidi kwenda kuchezama huu mchezo, kwa sababu itakuwa ni moja ya kitu kizuri zaidi ambacho umekifanya. Je, Morrison anaweza kufanya kile ambacho alikifanya katika mchezo uliopita, lakini pia vile vile wataweza kuonyesha katika kile ambacho waliweza kuonyesha kabla? Mimi nakukumbusha tu huu ni muda wako, subscribe, like na kucomment ili mradi tuwe pamoja katika kile ambacho kitakwenda kujitokeza ndani ya dakika 90. Utakuwa umetisha sana, yani ile kibao kabisa. Hii ni JetX Online TV. Bye. Ciao.